chama Rocotana com a casa em Júri. Carimbo, carimbo. Que bate, levado, Yamani. Da passe, da passe, da passe. Oye, oye, o Guagueiro. Lunier! Lunier! Cadre Kazi! Cadre Kazi! Pra ir a Kaja Mbele, kubunja funja uchumi, kubunja funja uchumi. Wana Kenya sasa wamekata kata ute wanasema Raila aende Bondo, aende afue samaki. Kericho mmeamua? Neno la Mungu kwa Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Tumetengeneza chama ya UDA tukiungana na viongozi wengi Kenya, wabunge karibu 160 wameungana kukataa ukabila, kukataa chuki, kukataa migawanyiko, na wakasema tutasimama pamoja kama jamii zote za Kenya na dini zote za Kenya na watu wote wa Kenya kutoka sehemu zote za Kenya pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu, kwa chama ya UDA. Hiyo ya kazi ni kazi. Tunaelewana watu wa Kericho? We have a track record. Our competitors should come with their track record. It is not enough to come with insults. It is not enough to come with mere rhetoric. Kenyans want to know what is your plan and what is your track record.